Ruto. Tafadhali, heshimu Raila Amolo Odinga. Na wewe ndio ulisema ya kwamba unataka kupeleka Raila Bondo. Imefika wapi unaanza kusema atututengenezee Raila Amolo Odinga ofisi na tumpee magari? Kwani Raila ana gari? Alafu tumpee mamlaka ya kuitisha mswada nje. Ruto kama government imekushinda, back and go. Back and go. Quickly, faster. Kama government imekushinda, kusanya virago na wewe uanze safari. Na uachie Raila Amolo Odinga ofisi atufanyie kazi. Sisi hatutaki kuentertainiwa. Mtoto wako anaentertain hapa Kenya celeb, wewe mwenyewe unaenda nje ya celeb. Tunataka ile rais ambaye ako tayari kufanyiwa Kenya kazi. Na bitu wako pia mnakaa tu uniform moja. Ukimwacha hapa Kenya, ile vitu ana address ya upumbavu. Anaongea kama mtoto wa nasari. Mr. Speaker, nataka niambia Rigiji. Naambia Rigiji. Kama kuna mtu amekosa heshima katika nchi yetu ya Kenya, kwa wale ma deputy president wamekuwa. Nataka Raila laani. Hiyo ni Rigiji. Rigiji ana heshima. Hata mtoto wa nasari amheshimu. Raila laani. Sasa mtu akikuuliza deputy president wa Kenya ni nani, unajibu ni nani? Mimi najua ni Martha Karua. Sini Martha Karua ndio deputy president. Nikienda Europe aniulize president wa Kenya ni nani, nitasema Raila Amolo Odinga. Kwani nitasema Ruto kichwa wangu ni mzuri? Itakuwa nimekunywa bangi gani? Na sikunywi bangi, sikunywi pombe. Nakunywa tu soda na chai. Sikunywi nini? Sikunywi pombe. Na pupu. Na. Kwa hivyo Mr. Speaker, katika nchi yetu ya Kenya tuko na uchungu. Nimeona watu wengine hapa wa UDA wamesema Raila hawezi support Ruto, hata kama Ruto amefanya mazuri, Raila hawezi sema ni mazuri, anataka kumharibia. Nikauliza huyo mtu mwenye amesema Ruto amefanya nini? Niambie vitu mbili. Unajua. Sasa ameanza kusema unajua. Unajua nini? Sema. Ruto hakuna kitu umefanya bwana. Ruto wewe. Ruto hakuna kitu umefanya. Hiyo ni ukweli wa mambo. Kuja uniue Ruto. Kuja uniue. Kwa hivyo Mr. Speaker, nchi yetu ya Kenya. Nchi yetu ya Kenya, Mr. Speaker, yuko mahali pabaya. Na mimi nataka niambie Owalo. Owalo ni kama ajui ile kazi alipewa. Inafaa kumbushwa kila wakati. Kazi ya ICT inahusika aje na chakula? Huyo wale alisoma shule gani? Anatumiwa na Ruto. Na hii ICT, alienda ICT gani? Na mimi nataka niseme Mr. Speaker, na si kwa ubaya, Wakikuyu wanajipenda sana. Na hawa watoto wao ndio machokola huku. Mr. Speaker, wewe unafanya kazi. Wewe nyamaza, toka. Unafanya toka kidogo. Wewe mjeu. Wewe. Drop out. Mr. Speaker, Owalo ni kama amechanganyikiwa. Kwa sababu ile kazi amepewa, na jinsi niliona kiongozi akiongea kule wakati baba alikuwa huko, ni vitu mbili tofauti. Sijui nilikuwa kwa topic nikisema ya kwamba Wakikuyu wanajipenda. Kwa sababu gani?
Rigathi Gachagua mumeona juzi ameenda kufungua tu wifi huko Nyeri. Kufungua nini? Wifi. Wifi ni nini? Wifi. Na hiyo wifi haifai. Wifi ni nini? Na hiyo kitu Mr. Speaker, mambo ya wifi tumeona. Peleka pombe. Mr. Speaker, tumeona hiyo mambo ya wifi ya hiyo. Wifi. Hata ukiweka hapa zile zinakuanga kwa mitaani hapa. Hiyo ndio chanzo ya malaini za watu kuhakiwa. Kwa hivyo hata mliona wamama huko wakisema hiyo kitu haisaidii. Mr. Speaker, Ruto, Kashagwa, Musalia Mudavadi, na Ndindi Nyoro, na sijui mwingine. Tafuteni mbinu ya kusaidia Wakenya watoke kwa maisha ya chini wakuje kwa ile maisha ya juu mlisema. Mlisema bottom up. Pesa kwa mfuko. Leo hii kuna watu hapa hata wajui watakula nini kesho. Kuna mtu hapa ajui atakunywa nini breakfast ama sapa. Ruto naenjo ule mara ameenda kubadilisha damu Europe. Mara sijui ameenda kuonana na Trump handshake na Raila. Na sasa Mr. Speaker nikimalizia. Trump alitoka mamlakani. Biden. Ai, ati Trump. Biden unajua pia aliiba kupita. Wezi wawili walienda kuonana.